Kwanaka nipatie change. Nipatie change kila sana kupatia na kupatia na unasuka suka tu chini. Nipe change yangu. Nipe change yangu bwana. Kelele manade. Kweli wende unapewa change mami. Pesa ni hapa mama yangu. Naweza kupiga hapo kofi saa ine za mamoni slap kila mtu ama ninunue hii gari. Usiniambie cha kufanya. Chwani kwani unadhani hiyo chwani na okoto ama inakuniwa? Mwanaume unaju na msichana wa mdogo hivi bwana, usiniambie. Usiniambie. Usiniambie maana pia usiniambie nyamaza kusinisike. Usiniambie cha kufanya hapo. Sisuki, nenda mtashuka. Sisuki. Sawa, poleni basi. Poleni yawa. Kuna majina mingi. Nikuwa tu jina mbili. Michelle. A.K.M. Jacob Fine. So which one do you prefer? Michelle. I prefer Jacob Fine. Oh, you don't think my name is Jacob Fine? No. Nivile Michelle ndoto anajua sana. Michelle ndoto anajua sahi. Jaka mfanyi na utuwa likuwa na joni ili akaunti ilibaniwa. Kuna akaunti ilibaniwa? Ya kwanza. Akaunti gani? Ngini hapo. Ile nye nilitrend na anguka nayo. I didn't see that video. You did something for anguka nayo? Mm. What was it? Nyanguka nayo. You danced the anguka nayo? Then it got banned? No. Like, reports. I had a lot of reports from people. Why? They didn't like the... Anguka nayo? No, see your specific videos. Like hate comments and stuff, nini. Oh. So I used to like, if somebody talks bad about me, I'll reply. Oh, nimekupata. Yep, little ladies. So muda likuwa narusha, unarusha? Narusha. Na nikiona haijamtosha naingia kwa account yake tena namrushia huko. Tunaandamana na wewe. Tena nikiona bado... Sijashiba na inge inbox yako. Hey! Jusa sinienda alikuja kunisumbua. Mi nimetulia tu hapo mtu anakuja. Alafu ni matusi zile kubwa kubwa zenye zinaniingia. Juu ni ukweli somehow. So mtu wakia kukulimo. Matusi kama gani yo ni ukweli? Hey. Which one do you remember? Siwezi kumbuka juu ni nyingi. Ah. Yeah, ni nyingi. Unakuna pia matusi mingi? Why? So like, you know, kuna tu watu wata kuchukia for no reason. Ata sahi after the video nili trend last week. Sasa zenye nimeanza kutengeneza sahi, napata hate. Nimeanza kureceive hate than like, nini likes and love. Sahi for real? Na receive a lot of hate sahi. Nimefika point yenye, nimekachini nafikiria, niache ama niendele. Juna jami sina ile roya, oh siji, eh. Don't, oh, we nika softy. Unalia? Siliangi, but, eh. Eh? Macho zako zinakakulia though. Mi napenda kulia. So that other page is what that got report because people are getting a lot of hate on it. Yeah, it was report. It was called Jack I'm Fine. Yeah. Why that name? Okay, so see mi ni Mjaka. Mm-hmm. I have a friend called Darius. Back in high school nikiwa form 3 alikuwa amependa kuniita sana mfine. Like mfine. So akafanya watu wa shule yao yenye shule yenye sisi tuko tunapenda. Ilikuwa inajiita Rapogi Boys. So akafanya vijana huko akaanza kuniita mfine. So nikasema hii mfine na mimi ni Mjaka na Mjaka mfine na kuna mtu anajiita hivyo, it makes sense. Hivyo ndo nikajiita Mjaka mfine. Okay. So hivyo ndio watu wananijua hadi leo Mjaka mfine. Okay. Yeah. But I don't prefer Michelle. Hiyo ndio haijakuwa reported. All right, karibu bina show live. Thank you. Welcome. Ah, sit down. Mama, akina sisi. Kina Caleb. Ona sasa Mjaka, I'm fine. How are you? I'm fine. You good? Yes. Hey, yale ile sura tuliona kwa Nissan. Enyi kwa hapa ntofoto, pada uko na roho juu na hapa weni mpole. Na kwanga hivo. Iyo kare jisia kila mtu. Solo mama nikupatea maneno. Kwa nasikia tu nyee, ndapiga makofi zini. Kidogo ni wapige, nile sasa ni. Oh, unakunga na asira hivo? Asira angu ni mbaya. Oh my god. Hala saili kasirika na zapiga kila mtu wakakofi. Ah, we, usitupige. Na hata kedo, usitupige makofi hapa.
Azizi umesema sitapigana, nimetulia. Umefanyia ile kitu online? Eh, umefanya ile kitu. Eh? Sisi hapo bila tumezoea ba. Yeah. Account inafungwa. Huyu kwanza anakuta sizini ya 7. Na anafungua tu zingine. Yaani tumeshazoea. Sisi iko kwa damu. Okay. Sisi sana sana tu misisa. Can't cheat, can't die. Ah. Kasa. Okay, muna communicate, muna ambiara nini hizo? Sasa uzivute zote. Can cheat? Can cheat, can die. That's like a slogan. That's like a slogan. No, when ni mzee. Your street. When ni mzee. Poleni. Mja, I'm fine. Yes. Ati can cheat, can die. Can die. You ni gani? Tukia watu hii, tulikuwa tunasema hivyo. One God. Can cheat, can die. Kalamba, kalamba down. Okay, I was thinking I'm Gen Z. I didn't know, no, no, no. Mimi kidogo. Ati can cheat, can die, kalamba down. One God. Ile ku... Simi nichora ile na mate ya kuchora hapa. So but that's as far as I went. Sasa hiyo ndio unachora nayo. Can cheat, can die, alafu unafanya hivi, alafu una... Unasema mamangu hajava shati ya red na ni hivyo. Zeni wanza kuswea. Onja juice jamani, onja sharubati. Eh, si umejipaka? Na kuanga hivyo. Clearly. Can cheat, can die, kalamba down. Eh, aya. Karibu Obinna Show Live. We were speaking about your account that was... banned. That was banned because you are receiving a lot of hate, and you've said even now that you're doing more content, you're getting a lot of hate. So yeah. Niko shock unalo anasema huyu mchana anajiona aje akwende huko kwani nini haizi shimu conductor nini. We also have people like that. Why? Because majority of Kenyans are misinformed. The rest of them are uninformed. Okay, so Raona, so don't allow it to get to you're building something fire. Me, when I saw it, I was like, hey, this one is very organic and it's very nice. That's why I even reached out and I was like, can we have a conversation about this one so at least I can also guide you kidogo uendele. There's nothing really much I can do about it because it's very organic and it's not the style of something that I do. But I saw Elsa Majimbo, I saw, what's the name of Nani? The other lady? I don't know. Ule likuwa anafanya mwenye Rono. I saw Elsa Majimbo, I saw Rono. Chebet Rono. When I saw, I was like, huh. Even when you meshikilia camera. Like it looks very, ni kama utaki kurecord, lakini una record. Alafu, you move. Me, the one that killed me was the Matatu one. So I was like, huh. So when I started, I was like, eh. Hey, Luo, we may. Then ukaenda. Then ukachenja, ah, but si sorry, bas. Si sorry. I was like, ah, she got me. And then I started scrolling on the other content. Then I started seeing them. And I'm like, wow, there is something here. So I've seen there is something. Some people have seen there is something. Keep doing it. You know, keep experimenting. Don't stop. Do you enjoy doing them? Yes. How many have you done? So far. Mm. That type of content. Okay. Before ni trend, nilianza kufanya hizi content kitambo. The first content I did after my account was banned, and nililetea likes, I copied Twitch. Twitch power. Nilisema, I love that dude. Letter cock. Like jokingly, nilisema tu leta cock. Then mwenye alikubeshti yangu akaanza, so leta cock, upona unachaliwa. So, like unajua, to Gen Z's, ina mean kitu different. But to watu ingine, ina mean pia kitu different. Sasa yonde kitu ilikuwa ina comment section, watu walikuwa nafikiria, enye mina itisha, si enye mina itisha. Sijiko unani get. Misi kuget, misi Gen Z. Like enye itisha. Si ulikuna itisha cock? Yes, mi nilisema leta cock. Yeah, lafu. Vile naitaja sasa, unaget. Walikuwa nasema vile naitaja sasa. Hiyo video bado iko online? Iko. Ni search aje? Utaipata baadaye. Usikuwe hivyo. Wacha kukua mstinji. Sasa video pia ni kitu iko TikTok? Ni search? Iko pinned, iko kwa pinned videos ya Michelle. Utafuta hapo nione kama labda kuna vile ulisema. Kwambia hapo kidogo ulifanya mambo yako. Leta cock. Wacha kusimenya mimi leta cock.
the fact that mwenye alikuwa anafaa kuleta hiyo coke aliakwa. Oh, ni mwenye alikuwa anafaa kuleta coke ndio kuleta coke. Hakuwa waiter, alikuwa waitress, alikuwa waiter. Sasa okay, continue. So after hiyo, kuna ingine nikafanya ya chapat. Like hizo ni videos nilifanya kitambo. Okay. Then hii ya matatu ndio ika trend. Ndio watu wakaanza kunijua. So unapata sahi, nikitaka kutengeneza video yenye na relate na hiyo, watu wanaanza kusema ati sasa umeanza kubona ilikuwa before. Like yeah, my real followers yeah. Wanajua, that is what I used to do. Yeah. So unajiuliza. Na mimi vile umesema ni avoid kusoma comments, ni ngumu juu unapata mtu anaanza kusema ati oh sikuzi anaringa hadi asomi comments, oh sijui anafanya nini, sijui. So vitu kama hizo zinanisumbua akili, unaona? Inabidi napitia comments na soma cause lazima tu nisome pia nione vitu wanasema, nione place nafaa ku pull up na place nafaa ku pull down. Eh, kidogo kidogo tena nakutana na video nyingine hii ya juzi yenye nilifanya ya pikipiki. Like huyo msio wa pikipiki akuwa anajua ni content. Na mimi sikuwa najua ni Mjaluo. Sasa tulikuwa tunaenda na hivi. Kuna ile pikipiki. Huyo kidogo anipige but nikamwambia ni content hadi nikapologize nini. So ndio nilikuwa naleta issues na nasema sijuu huyu sasa ana bo nini toa hiyo kitu sijuu bla bla bla. Iko hapa? Eh. Which one? Hii. Eh. This. Wewe bwana, punguza hiyo volume hawa. Punguza volume ni kwa sababu ya pikipiki, kila mtu ananiangalia nimepanda pikipiki kwa na volume kubwa. Punguza hiyo volume. Nini unanisumbua? Punguza volume. Unanisumbua kwa pikipiki madam. Mama nikushukuri. Nakusumbua manade kwa sababu unanisumbua. Kwa nini wewe unanibeba pesa peke yako? Sishuki, sishuka. Sishuki. Punguza volume ya nini? Pole ya unanisumbua. Pole ya fanya watu wanachanganya. Kwa hiyo ni pole. Utapigwa. I swear to God what a big one. Ni mama kuwana kidogo. Alafu. You're very fast. Pole. Alafu. Okay, personally, I love it. I don't know about other people, but I love it because I think it's a risky affair.